Kwa mwanangu ndo kama hivyo nilivyokuambia. Nenda katafuta. Si unajua maisha yetu jinsi yalivyo. Na kutakia maisha mema. Kufanikiwe leo ukirudi hapa. Hey, baba kupokea tu kifuko cha unga. Tulete tule. Na hapo niombe. Na tena na wewe bosi namuombea kabisa. Yaani leo ukifika huko tu kazi kae vizuri. Nyewezi nyewe bwana ameshachoka bwana. Mwenyewe mgumu. Hata mama nakushangaa. Hiyo kazi yenyewe hapo penda. Pia maana za vijanga na mtana nywele si gari yale. Sasa sinabidi wewe unampendeza kidogo. Uonekane nasikana kwa kutana njiani na wakwe zangu. Shachoka tena mwenyewe mgumu. Hebu nendage. Haya mama wa salama. Haya kazi njema. Wachawi, tunakula nyama, tunakunywa damu za binadamu. Wachawi, tunakula nyama, tunakunywa damu za binadamu. Ongela sana kwa kutimiza sharti hili. Ila tu nikwambie kitu kimoja. Kazi hii bado mbichi kabisa. Inatakiwa upate vitu viwili. Ambayo ni nyayo pamoja na damu. Ili niweze kukukabidhi kiti hichi cha uchawi cha marehemu baba yangu. Baba yangu ambaye amefariki siku tatu nyuma zilizopita. Lakini mpaka leo bado sijamfika kwa sababu kiti chake bado hakijatimiziwa masharti ili nikukabidhi. Ninachohitaji utimize masharti ili niweze kumfika baba yangu. Na mimi niende nikatimize majukumu yangu sehemu nyingine na wewe nikuachie jukumu hili. Sawa biziada? Sawa mkuu. Tunatadi usiku badala. Sawa mkuu. Isasui. Kama salamu ni mali, nenda kanunue magari uendeshe. Kwa mwanangu wewe unakuja saa 4 kazini. Yaani saa 4 kabisa unakuja kazini wakati watu wanakuja kazini saa 2. Haya basi bosi, nipangie nifanye kazi gani? Wewe si ndo bosi? Ni ndo maana mnakufaga maskini nyinyi wa bongo bwana nyinyi. Yaani mtu unaambiwa uje saa 2 kazini unakuja saa 4. Hivi kuna bosi gani ambaye anaweza kakaa akakuangalia wewe ufanye kazi yani? Basi nisamee. Nisamee bosi. Samani kuhusu nini? Eti, kabla wewe samani nasaidia nini bro? Hebu niambie wewe mwenyewe, mimi hapa nikusaidieje? Sawa? Enda nyumbani kesho utakuja kufanya kazi kama utakuwa wewe mfanyaji wa kazi. Lakini leo huwezi kufanya kazi. Nenda. Kanyonye, si mshazoea kunyonya nyonya kwa wazazi wenu. Yaani baada ya kuamka mapema au miamka saa nyingine unaanza kunyonya au ulikuwa unaosha vyombo nyumbani? Ulikuwa unaosha vyombo? Ulikuwa unapika chai? Eh? Bora kikazi wewe. Na ndo mtaendelea kufa maskini hivyo hivyo. Kazi inahitaji muda. Basi naomba unikate la wangu kuni kazi nitakayofanya. Nikukate kwenye la wako ya kazi. Hivi ofisi gani ambayo iko ina utaratibu huu ambao wewe unataka kuleta? Waya bro nenda bwana. Wewe nenda kule kanyonyo kwa maziwa mama yako saizi. Kwa baza jamaa anajipangia muda wa kuja kazini yani. Kwa na wewe mwenyewe si unachelewaga kila siku hapa kazini? Au uchelewi? Saa 1 nishaingia. Mzigo. Ule jamaa atakuwa na maisha magumu kinoma. Acha mambo yako bwana, ebana ufute. Fanya kazi bwana. Oya. No, kile kazi.
Wewe vipi umerudi? Alafu mbona unalia? Mbona unalia kulikoni? Ai mama, mimi kuna muda nani. Najisikia kabisa na nuks katika maisha. Najisikia kabisa na malaa nitumele. Kila siku ni afadhali ya jana. Kwa nini sisi tu au kwa nini mimi tu? Nimetoka vizuri hapa. Nimeenda kazini. Nimechelewa kazini basi yeye ndo mtu. Ni unitukane, unizalau. Mimi na ni masaa nani? Sijui kwa nini mimi sijui namkosa gani katika maisha wangu. Hautaki ukate tamaa kwenye maisha. Wewe mtoto wa kiume hutaki kulia. Ina maana kulia, unakolia unamaanisha kwamba umeshindwa. Unamkufuru Mungu. Wewe pambana. Leo umekosa, kesho utapata mwanangu. Kama leo umeenda kazi imekosekana, kesho utaenda kutafuta utapata. Kwa hata kama ukilia leo, wewe haikuwa riziki yako. Kesho Mungu akijalia utapata. Haitaki ukate tamaa. Ipo siku tutabadilika. Wewe anakuwa magumu, ila ipo siku tutafurahi mwanangu. Utapata kazi nzuri na ukapata pesa na maisha yako yakabadilika. Kwa hiyo hautaki kulia kabisa. Sawa baba. Yaani kuna muda mtu anafuna kia wakati kabisa mtu anafunga kabisa. Hivi Mungu yeye anaona wengine tu lakini si atuone. Ndio sawa inauma. Ila sasa tutafanyaje? Tutafanyaje? Inabidi tu uendelee tukupambana mwanangu. Nenda kapumzike basi.